Yeah, mambo ni aje? I hope mko vizuri ndugu zangu, na ni kipindi hiki cha msimu wa fainali za kombe la dunia. Dunia yote imetulia inaangalia fainali hizi za kombe la dunia. Unajua hata ligi ya Tanzania bara inaendelea, lakini kuna watu kama bado hawaoni hivi. Yes, watu wako busy wana concentrate na fainali za kombe la dunia. Well and good. Hii inaonyesha kwa namna gani familia ya mpira wa miguu inaweka tension kubwa kwenye tournament ya juu kabisa ya mpira wa miguu duniani. Tanzania hatupo pale, lakini kuna bendera nyingi tu za Afrika zinatuwakilisha pale, takriban bendera 10 zinatuwakilisha. So licha ya kuendelea kwa fainali za kombe la dunia na maisha mengine yanaendelea, nilikuwa kimya kidogo na bado kuna vitu najaribu kuweka sawa, lakini tunarudi kwa nguvu muda sio mrefu. Na kubwa zaidi kwa wakati huu nilisema hapana, inabidi tuzungumze mawili matatu, kwa sababu kuna baadhi ya nyota wanahusishwa na klabu mbalimbali na kuna story nyingi za kimichezo ambazo tunaweza tukazipiga tukazifanya. Sasa hivi kuna deal moja nataka nizungumzie kwa sababu naifahamu vizuri. Hii deal inawahusu Simba na nyota mmoja anaitwa Madu Zone. Naamini ni story ambayo mmeiona baadhi ya maeneo na namna ambavyo inazungumzwa kumuhusu nyota huyu Madu Zone. Sasa mambo yako vipi? Madu Zone bwana ni nyota wa klabu ya TP Mazembe na ni raia wa Burkina Faso. Madu ana uwezo wa kucheza mlinzi wa kati, ndio namba yake ya asili, lakini TP Mazembe kwa asilimia kubwa sasa hivi wanamtumia kama kiungo wa kiulinzi. Umri wa miaka 27, moja ya wachezaji bora kabisa kwenye kikosi cha TP Mazembe. Hilo halina doubt, limethibitika kwamba ni moja ya wachezaji wazuri sana. Sasa Madu Zone bwana aliingia Mazembe kwa mkataba wa miaka 4. Alifanya contract ya miaka 4 akitokea kwao Burkina Faso, na alivyoingia pale akawa anacheza kwenye safu ya ulinzi kwenye performance nzuri, na baada ya kuondoka wachezaji kama kina Kelvin Mundeko, walivyoondoka kina Glody Likonza, alianza kupata nafasi ya kuaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Tupisa Mazembe. Msimu huu ulivyoanza, yes, TP Mazembe walibadilisha of course technical staff. Lamin Ndiaye aliondoka, amekuja kocha mpya hapa, na kocha mpya ameona Madu Zone anastahili kuwa captain wa timu. Kwa hiyo captain wa kwanza ambaye alikuwa amechaguliwa alikuwa ni Lise Nyembo Ntumba, nyota ambaye alitokea Lubumbashi Sport akaenda kucheza Saint Louis Lupopo, baadaye Tupisa Mazembe, na alikuwa amechaguliwa kwa captain, na akabadilishwa ukaptain akapewa Madu Zone. Madu Zone performance yake imekuwa bora sana. TP Mazembe so far tunapozungumza katika ligi ya DRC wapo nafasi ya kwanza kileleni katika msimamo, na ligi imebakia takriban na mechi 2-3 kumalizika. Sasa Madu Zone katika lile duru la kwanza la playoff, unajua ligi yao inachezwa kwenye mfumo wa zone. Kuna zone ya kwanza ile mashariki ya magharibi, alafu kuna zone nyingine hii ya mashariki, ambayo mashariki kusini, ambayo ndio TP Mazembe wapo. Yenyewe ipo katika hatua ya playoff, na hatua hii ya playoff inachezwa katika vituo viwili, kituo cha Kinshasa na kituo cha Lubumbashi. Hasa kwenye kituo cha Lubumbashi huku ndo Mazembe wanapatikana huko, na Madu Zone nusu ya playoff hii round ya playoff kwenye kumaliza amekuwa mchezaji bora. Panelist ya wataalamu, makocha, watu technical wa ligi hiyo ya DRC wamemchagua Madu Zone kuwa MVP wa nusu. Hapo inaangaliwa season itakavyomalizika mambo yatakuwa vipi. Kwa hiyo hii ya MVP wa nusu haiwe official kwa sababu tuzo hazifanyiki. Yaani tuzo hazijafanyika. Unajua edition takriban 2-3 hapa nyuma, ukitoa msimu uliopita, of course msimu uliopita tuzo zilifanyika, lakini nyuma ya hapo tuzo zilikuwa hazifanyiki. Kule msimu Elim Panzo anaondoka, tuzo hazikufanyika, lakini msimu uliopita zilifanyika. Linda Mtange alikuwa MVP, mfungaji bora Horso Mwaku hivyo. Lakini msimu huu kwa sababu ligi ipo chini ya udhamini wa Iliko Cash, kuna uwezekano mkubwa pia tuzo zikaendelea kufanyika. Kwa hivyo panel inaangalia mchezaji gani anaweza kuwa MVP. Sasa so far TP Mazembe wana uwezekano mkubwa kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya DR Congo msimu huu. Kama watachukua ubingwa, kuna uwezekano mkubwa Madu Zone
akaenda kushinda tuzo ya MVP wa ligi kuu ya DRC. Kwa hiyo huyu ndio sema kama ni MVP ajaye wa ligi hiyo ya DRC. Sasa Madu Zone, ni kweli taarifa ambazo binafsi nimezipata kwa nikazifanyia pia utafiti, anazungumza na uongozi wa klabu ya Simba, anafanya nao mazungumzo na lengo ni kwenda kuongeza nguvu. Sasa sijui nguvu hiyo inaenda kuongezwa kwenye eneo gani, kwa sababu huyu anamudu kucheza nafasi zote mbili, nafasi tatu, beki wa kati, lakini hapo amegawanyika, anaweza kucheza namba 4, anaweza kucheza namba 5, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo ukabaji kwa maana ya nambari 6. Sasa inategemea na namna ambavyo watataka kumtumia katika utumizi wao kwa maana ya hao Simba. Lakini Madu Zone anamaliza mkataba na Tupisa Mazembe mwishoni mwa msimu huu. Yani almost zimbakia siku anakwenda kumaliza, kwa sababu mwezi huu June, hapo mbele hapo kwenye tarehe 20 na kitu kuna anakwenda kuwa free agent, mchezaji huru. Mazembe kwa sasa wanapambana kumbakisha Madu Zone katika timu yao, kwa sababu ni mchezaji wao muhimu, wanamhitaji na wanafahamu next season wana kampeni ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na qualities zao. Sasa Madu Zone akiondoka ni pigo kwa upande wa Mazembe. Madu Zone anazungumza na Simba, lakini pia klabu ya APR ya Rwanda, klabu ya Petros Atletico de Luanda ya Angola, wote na klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia, wote wameonyesha nia ya kumhitaji Madu Zone. Bonge moja la mchezaji, bonge moja la kiungo, na ni mchezaji ambaye kwa performance yake namuona akiingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, ingawaje hawezi kuwa rahisi sana, kwa sababu nafasi ambayo anacheza kwenye eneo la midfield ya chini anacheza Yusuf Kagoma, kwenye eneo la center backs Ture na Rushen Derek, partnership yao inaonekana kuwa bora. Kwa hiyo anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini anatakiwa kumuonesha mwalimu Steve Barker endapo atajiunga na Simba. Kwa APR no doubt huko anaweza kucheza mpaka yani anaweza kucheza kwenye nafasi hizo zote kwa uwezo mkubwa. Petros Atletico de Luanda na kwenyewe pia anaweza kucheza kwenye daraja la kutosha. Esperance kule anatakiwa pia kuprove kutokana na ubora wa kikosi cha Esperance de Tunis. So Madu Zone so far ni nyota ambaye yupo katika rada ya timu nyingi, bonge moja la kiungo, anatokea kwenye kikosi cha Tupisa Mazembe. Nimetaka kuongea hii kwa sababu Mazembe ni chama langu, nalifahamu, namfahamu Madu Zone, nafahamu daraja lake, nafahamu quality ambayo yuko nayo. Ni mchezaji mzuri ambaye sisi Mazembe kwanza hatutamani kumuona akiondoka kikosini, tunatamani kuona akiendelea kusalia pale pale, lakini na tunafahamu pia kuhusu msuli wa watu wengine. Kuna watu wana nguvu, wanaweza ku make deals na mambo yakafanikiwa na akaondoka Madu Zone, lakini ni mchezaji wa daraja kubwa. Yes, kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo nilisema na share na ndugu zangu kwa wakati huu. Hizi taarifa ziko nyingi, kadri muda utakavyoniruhusu, kadri nitakavyopata nafasi, tutaendelea kuzichakata na kuangalia nani amepata kitu gani mpaka katika dirisha la usajili, na tutakuja of course, tutaendelea kufanya vya kutosha. Ni kama inanisukuma kuendelea kuja mbele yenu na kuendelea kufanya tena. Sasa naomba uniandikie kwenye comment section hapo kwa namna ambavyo tumemwangalia Madu Zone na unavyofahamu maybe aina yake ya uchezaji. Sijazungumzia hapa, lakini mchezaji ambaye yupo na comfortability kubwa sana mguuni. Hapo mguuni ni mzuri na ni hodari sana kwenye kucheza mipira ya kichwa bila kupoteza muda mrefu, kwa sababu ni mchezaji ambaye naamini tutakuja kumzungumzia tena hapa, tutamwangalia kiundani. Kwa sasa ni hivyo tu. Wewe niambie kwenye comment section hapo, unaona anastahili kucheza Simba au hatoshi?